Hawa ni watu ambao wapo kwenye hatari ya kuweza kuwa na changamoto ya upungufu ya nguvu za kiume. Kwa hiyo kama uko hapa, basi mwishoni utaniambia wewe upo kwenye kundi lipi. Kundi namba moja ni wale watu ambao mnavuta pombe, mnakunywa pombe na mnavuta sigara. Mara nyingi huwa ina asili mtiririko wa damu. Lakini namba mbili ni wale watu ambao hampigi mazoezi, especially mazoezi ya Kegel kwa ajili ya kuimarisha ile pelvic muscles moja kwa moja. Lakini kundi namba tatu ambalo lipo kwenye hatari pia ya kuwa na upungufu wa nguvu za kiume ni wale wenye changamoto ya msongo wa mawazo na hawapati usingizi wa kutosha, yani stress na upati usingizi wa kutosha, mwili au relax kabisa, basi na wewe pia upo kwenye kundi hili. Lakini pia wengine ni wale ambao asubuhi unaamka na usimamishi kabisa. Yani unaamka asubuhi mzee amezima amelala, wewe pia upo kwenye kundi la wale ambao wako kwenye hatari ya kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kundi jingine ni wale ambao mnakula lishe mbovu, mafuta, chips. Sasa hivi pia hata wanaume tunakula chips. Hiyo pia ni kundi jingine hatari sana ambalo linasababisha changamoto kubwa. Na mwisho ni wale wanaojihusisha na masuala ya punyeto na kuangalia picha za ngono. Tuambie hapo chini wewe unadhani upo kwenye kundi lipi ili uweze kupata msaada. Ni changamoto kama changamoto nyingine ambazo inahitajika upate suluhisho. Karibu na Mungu akubariki.